kubomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Ezekiel 22 na mstari wa 30 ni mstari ambao tunayefahamu sana, lakini jioni ya leo Roho Mtakatifu anataka kuongea na sisi kwa habari ya ulikuwepo uovu mkubwa kwa taifa la Yuda kiasi Mungu hakupata mtu wa kumtumia. Ulikuwepo uovu mkubwa. Ukisoma ule mstari wa 25 inasema fitina ya manabii wake imo ndani yake kama simba ngurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu, kutoa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wameharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuwekwa tofauti na vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo visafi. Nao wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu, na wametiwa unajisi katikati yao. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamepakia chokaa isiyo korogwa. Unaweza ukaendelea kusoma. Hii ndio ilikuwa sababu ya Mungu kusema nikatafuta mtu atakayesimama. Anasema makuhani wamepakwa chokaa. Maana yake nini? Wanaongea vitu vya uongo, hawaongei kweli. Nyakati tulizo nazo watumishi wa Bwana ni kuwa makini sana. Sio kila anayesema Bwana asifiwe ukafikiria anamsema Yesu aliye hai. Hapa neno la Mungu, Mungu analionya taifa la Yuda kwamba ni sawa, lakini hao makuhani hawasemi iliyo kweli kwa sababu wana fedha za uzalimu. Hawasemi iliyo kweli kwa sababu kuna namna wanauona ukweli, lakini hatuwezi kuongea ukweli. Lakini Mungu ndo anasema nikatafuta mtu, sikuona mtu atakayesimama, lakini aishukuliwe Roho wa Bwana leo amepatikana atakayesimama mahali palipobomoka. Mimi na wewe tutasimama, tutasema Bwana, kama wapo waliopaka chokaa, sisi tumekataa kupaka chokaa. Tumekubali kusimama mahali peupe na tumwambie Bwana, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Unajua hatuwezi kujenga kama kuna mahali palipobomolewa. Tumesimama hapa leo, lakini kuna familia zimebomolewa. Tumesimama hapa leo, kuna biashara zimebomolewa. Tunasimama hapa leo, kuna afya zimebomolewa. Lakini nani atapaza sauti? Nani atapiga kelele? Nani atasema kwa ajili ya yule mama aliyefiwa na mtoto, kwa ajili ya yule mama aliyefiwa na mume? Inamhitaji mtu aliyechagua kujidhabihu. Watumishi wa Bwana, hii ni dhabihu. Muda huu ungekuwa unafanya shughuli zako zingine, lakini umesimama hapa kwa niaba ya watu wengine. Nani ajuaye sauti yako ya jioni ya leo itamvusha angalau mtu mmoja aliyekata tamaa, angalau mtu mmoja aliyevunjika moyo. Kuna mmoja amenitia saa, mama, niliacha sefu ofisini, wamevunja, wameiba kila kitu, nimeachiwa duka jeupe. Huyo mtu namna hiyo utamwambia nini? Ni lazima uwepo mtu atakayesimama mahali palipobomoka, alafu Roho wa Bwana aachilie neno la ufunuo, aachilie neno la maarifa la kumsaidia huyo mtu kuvuka. Unajua mahali palipobomoka pana ugumu wake. Mahali palipobomoka ni pazito. Mahali palipobomoka niseme pamepoteza furaha. Mahali palipobomoka pameleta mgawanyiko. Kila mmoja anaamini cha kwake kwenye msimu. Kila mmoja chochote unachokiongea kwa watu sasa hivi ni kibaya tu. Yaani ni kibaya tu, hautatafsirika, hautaeleweka, lakini jua tu kwamba umeitwa na Bwana kwa eneo fulani. Sasa kwenye haya majira, watumishi wa Bwana, hakuna atakaye kuelewa. Mama aliyefiwa utamwambia nini akuelewa? Amepoteza mume, ameitwa mjane, utamwambia nini akuelewa? Hamna lugha ambayo unaweza ukamwambia kuelewa. Watumishi wa Bwana, lazima tukae mahali palipobomoka. Roho wa Bwana atupe neno la kuwatia moyo waliovunjika moyo, maana yeye peke yake ndio mganga majeraha yetu. Kwa hiyo nyimbo, kuna watu Israeli waliambiwa tuimbieni nyimbo za Sayuni. Nyinyi si walokole, tuimbieni nyimbo zenu za kilokole. Naimbaje nyimbo watoto wangu wamekufa? Naimbaje nyimbo mume wangu, mke wangu amekufa? Biashara, naimbaje nyimbo za Sayuni? Watumishi wa Bwana, hizi nyakati tunamhitaji Roho Mtakatifu mwenyewe aliyesema amani yangu na wapa nitoazo mimi, si kama ulimwengu, si kama ulimwengu. Tunahitaji tu amani ya Kristo. Na ndio maana tumekuja jioni ya leo tusimame mahali
palipobomoka, kwa sababu nyimbo haziimbiki. Tutaimbaje nyimbo za Sayuni? Tutaimbaje nyimbo za Sayuni? Tunaoimba kwa sababu tuko hai, tunaweza tukaimba, lakini nyumba zenye msiba wanaimba wimbo gani? Wamevunjiwa biashara, ni mjane alitegemea biashara, imevunjwa. Wengine walikuwa na vigari vyao vya uba ndio viwalishe na watoto, vimechoma moto. Utamwambia aimbe wimbo, atakuelewa. Hata ukimwambia pambio hawezi akaya kuelewa. Lakini ndio maana tumekuja mahali hapa kumsihi Roho wa Bwana. Nataka nikutie moyo, hata kama nyimbo haziimbiki, yuko Roho Mtakatifu. Yupo Roho Mtakatifu. Ni maumivu, ni vilio, ni mateso. Jioni ya leo usivunjike moyo kwa hichi tunachokiona. Tusivunjike moyo. Inafika mahali watumishi wa Bwana ni kama tunaona ukuta, lakini Mungu anauona mwanzo mpya. Kuna mahali Mungu anauona mwanzo mpya. Anataka tu mtu mmoja asimame na apaze sauti, aseme mauti na kusimamisha kuanzia leo katika jina la Yesu, kwamba ardhi ya Tanzania haitapokea damu tena zisizokuwa na hatia kwa jina la Yesu. Tumwambie Mungu ajuaye kufariji afunge mshipi wa nguvu kwa huyu mama aliyefiwa na mume. Afunge mshipi wa nguvu kwa huyu mama aliyepoteza watoto. Kuna familia zimepoteza watu wawili, mtu mmoja. Tunamhitaji tu Mungu. Hatuna lugha ambayo tunaweza tukaongea ikatosha. Wewe unaelewa ulipofiwa, kila anayekufariji unaona kama anakukebei. Unaona kama ajui vile unachokipitia. Ni kweli hatuwezi kuziba kama wanadamu, ila namjua Roho Mtakatifu. Ukiruhusu faraja ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anajua namna ya kufariji. Anajua. Na ndio maana leo Bwana akaniambia niongee na wewe kwa habari ya kusimama mahali palipobomoka. Pange kuwekwa pako, tusingeambiwa tusimame. Na ndio maana Baba anatafuta mtu jioni ya leo atakayesimama na kuiambia Tanzania iwe amani katika jina la Yesu. Amen. Na kuambia faraja kwa wote wanaopitia katika changamoto mbalimbali. Sio kuna watu wana changamoto mbalimbali, watumishi wa Bwana. Nao wamefika mahali wamekata tamaa. Ni kama waioni kesho, lakini nikutie moyo, yuko Mungu wa mwanzo mpya. Nasema yuko Mungu wa mwanzo mpya. Tumeharibu jana, lakini hatutaiharibu tena kesho. Amen. Hatuwezi kuirudisha jana, lakini tunaweza tukaitengeneza kesho. Amen. Na mtu huyo ni wewe jioni ya leo unayeweza itengeneza kesho. Ngoja nikupe sifa chache za mtu anayeweza kusimama mahali palipobomoka. Sifa chache za mtu anayeweza kusimama mahali palipobomoka. Lakini kabla sijafika hapa, ngoja nikusomee kitu. Anasema Mungu amekuamini wewe kuwa daraja la kuvusha vitu vya rohoni, sababu mioyo ina majeraha. Hakuna wezaye kuganga isipokuwa Mungu. Hakuna wezaye kuganga isipokuwa Mungu. Kwa hiyo hakikisha leo una hizi sifa. Una hizi sifa. Hizi sifa, sifa ya kwanza ni mtu asiyeogopa. Ni mtu asiyeogopa. Hana roho ya hofu. Tasoma Waebrania. Huyo mtu anayetakiwa asimame mahali palipobomoka ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa aina gani? Ebrania 11 mstari wa 24. Ebrania 11 mstari wa 24, Biblia inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatizamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuoneaye yeye asiyeonekana. Tunamuona Musa alizoea ikulu. Musa hajazoea, sio mtoto wa Manzese, sio mtoto wa Tabata, ni mtoto wa ikulu. Haikuwa rahisi kwake kuacha vyote kwa ajili ya wale maskini aliokuwa anawaona kule Gosheni. Haikuwa rahisi kama Mungu angekuwa yuko ndani yake, watumishi wa Bwana. Sio rahisi kuacha machipsi na mabanga ukale milenda na tembele na vichwa vya dagaa. Sio rahisi, watumishi wa Mungu. Maisha ya Ukristo ni maisha ya kujidhabihu. Kama unataka kufanya kazi ya Mungu maitia, ondoa hofu.
ondoa woga, kwa sababu utakutana na wakupingao, utakutana na wavunja moyo, utakutana na wakatisha tamaa. Lakini Musa aligoma. Yamkini baba yake Farao alikuwa anamwambia baba yake, tuseme baba yake sio wakati, sio babu yake, wewe unahangaika na nini wale choka mbaya? Hebu angalia hapa, kama magari Musa unayo, elimu Musa unayo, nini unachotaka Musa nini? Musa akasema ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kupata starehe za kitambo. Kuna watu majira haya wako kwenye starehe, lakini wewe umejidhabihu kuja mahali hapa kumsihi tu Baba Mungu. Tunakuomba katikati ya ghadhabu, Baba kumbuka rehema. Kumbuka rehema. Musa alikubali kujidhabihu. Elimu aliiweka rehani. Musa alikuwa msomi, lakini elimu yake haikumzuia kuacha kufuata walio chini. Watumishi wa Bwana, haijalishi Mungu amekuinuaje, kama kadri unataka kwenda juu, ndivyo ambavyo Mungu anakusihi ushuke sana chini. Nyenyekea. Mungu anasema anawapinga wenye viburi, lakini wapa wanyenyekevu neema. Mungu atatuinua kwa majira na wakati tusioutarajia. Kuna mtu alikuwa ananionyesha kwa huyu mwenye haleluya challenge, anasema alianzia kwenye sebule kama sisi tunapoanza kwenye sebule namna hii. Kanitumia dada mmoja mbunge, kaniambia mama Mondosha, na kuona kuna mahali Bwana anakupeleka. Walianza kwenye sebule, lakini leo muangalie yuko mbali. Mungu anaruhusu tuanze kwenye mazingira haya ya chini, kwa sababu tumechagua kujidhabihu. Tumechagua kujidhabihu. Kwa hiyo Musa hakuogopa kwamba madhara yake yatakuwa nini. Alikuwa yuko tayari. Alikuwa yuko tayari kwamba madhara yoyote, niko tayari. Ndio mwanamke, unapothubutu kubali kubeba gharama, kubali kulipa gharama. Mimi najua kuna mahali tulithubutu na mpaka watu wakawa wanasema, "Huyu bwana anahatarisha maisha yake huyu. Bwana anahatarisha maisha yake." Hawajui ulichokibeba. Moyoni mwako umebeba watu. Nasema hivi, moyoni mwako umebeba watu. Amen. Musa alibeba watu. Na angalia vile ambavyo Mungu alimtumia Musa. Mungu alihesabu ile gharama Musa aliyoilipa ya kuacha ikulu. Watumishi wa Bwana, nani asiyetaka kutembea na escort? Wewe kila ukipita wewe wanajua unapita. Nani asiyetaka kula vizuri? Nani asiyetaka kupaoja toka vichwa vya dagaa? Wanapika watu vichwa vya dagaa. Hujatoka mtumbo. Nyama wale wengine nyama wanakula, wengine wanakula mtumbo. Akisemaga mume wangu, nyama wale hapendi mtu. Nyama nani matotea utumbo jamani? Upendi kula machips, kuku, mabaga. Musa aliacha. Ni nini? Kwenda tu kwa ndugu zake. Sio kitu chepesi. Ndio sisi tunasoma kama hadithi. Kama hadithi. Hebu angalia ndio yawe maisha yako. Mungu anakutoa kwenye nafasi uliopo, anakuweka chini kabisa. Kuna mali na ndugu yangu hapa tuliweka kwenye tulienda kuhubiri Injili, tukaweka store. Tukalala, tulikuwa wanne. Ofisi ya mchungaji afunyo ameenda kulala nyumbani. Alafu hapo alipokuwa ametoka, tunaambia kuna fisi usiku. Ule mlango upepo ukipita, lile gate linafunguka, wote tunalala, tunakuwa wazi. Kuna clip moja nilirusha hapa juzi hapa mimi nahubiri. Ndio ilikuwa majina hayo nafikiri. Na kwa rekodi si huyo hapa. Ndio ilikuwa kipindi hicho. Kuna clip moja nilirusha amevaa nguo ya mchana. Msi Mondosha alitoa wapi? Sio mimi nitasikumbuki vitu vingine vya kukumbuka mbaya vya nini. Lakini Mungu anatuonyesha mahali aliko tutoa. Musa aliacha chipsi, kuku, ikulu. Akashuka kuwatazama ndugu zake wa hali gani. Mfalme aliposikia akaanza kumuinda kwamba akamtetea, mmoja akaua. Musa akakimbia. Hebu fikiria, kufumba na kufumbua. Musa hana makazi, hajui pa kukaa. Akasema ngoja atoke kidogo. Amegeuka hiyo kuwasaidia watu, mabinti wale. Mabinti nao wasipokuwa na adabu, jamaa aliwasaidia wakamwacha kisimani. Watumishi wa Mungu, usifikirie wote utakao wasaidia watakubeba nyumbani, watakuacha kisimani. Watumishi wa Mungu wenzangu, sio wote tunaowaombea watatubeba, watatuacha kisimani. Wangapi tumewavusha na wametuacha kisimani? Baba yao kaminywa nuhu, mna akili kweli nyinyi? Nyinyi mna akili? Hivi mtu aliyewasaidia, aliyewatetea namna hiyo, mmemwachaje kisimani? Rudi mwende mkamchukue kisimani. Ndio wale mabinti kwenda. Kumbe mmoja wao pale ndio mchumba hiyo wa kuoa. Nyinyi mabinti mnazidi. Kuna watu mmewaacha kisimani, kumbe ndio wachumba. Ndio Musa wakuja kukuoa. Mmoja pale akajiopolea. Inawezekana Musa ndiye alikuwa anaangalia yupi kidogo, alikuwa anakaa huruma, maana wote walikuwa na roho mbaya. Musa ajua atakula wapi, ajua atalala wapi, aliyekulia ikulu. Sababu alichukuliwa kama binti wa Farao.
lakini vyote hivyo Musa alichagua kuviacha ili tu akatetee watu wa Mungu, watumishi wa Mungu. Kusimama mahali palipobomoka sio kitu chepesi, ni swala la kutoogopa, ni swala la kujidhabihu, ni swala la kusema kwamba nimemaanisha, yani ndio nimeamua nasimama. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Musa aliacha ikulu, aliacha utajiri, hakujali kuhusu kesho yake. Wengi kinachotushinda kufanya kazi ya Mungu ni kwa sababu tunaangalia kesho itakuwaje. Kesho itakuwaje? Kama nikiacha hii kazi ya kuuza baa, kesho itakuwaje? Mama, nikiacha huku kudanga, unaniambia niokoke niache kudanga, kesho itakuwaje? Musa akuangalia kesho yake. Wengi kinachotuogopesha ni kwamba kesho tutaishije. Ngoja nikwambie, kesho yoyote wanadamu iko kwenye mikono ya Mungu. Haijawahi kuwa kwenye mikono ya mtu. Kesho yoyote, hata wewe kesho hujui itatokea nini. Alikuja binti mwambia kutoka Zanzibar, kaja kafunga safari aje tu anione, kwa sababu kuna vitu Bwana alikuwa amenifanyia. Kaja na zawadi mpaka mimi nikamshangaa, nikamwambia wewe mtoto, wewe ndio. Nikajua kumbe nilikuwa nimejikatia zangu tamaa hapa, nimekaa tu nimejichokea. Nikajua kweli kesho ya mtu iko kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Simjui, hamjui. Kaniambia tu mnakuja na mimi kwa kwenda ibadani, kaona atanichelewesha bila kwenda ibadani, mbona atokee. Katokea tu waweza kuoga, nikamwambia wewe ni laga. Alikuwa kamezidiwa, nikamwambia tu dereva, hebu msaidie msogeze huko ili tu mimi niende ibadani. Lakini alikuja na kitu mpaka nikajiuliza, nikamwambia Yesu shikamo. Kama Yesu shikamo. Kwa hiyo wewe usihangaike kwa habari ya kesho. Mungu akikupa nafasi ya kumtumikia leo, tumika kana kwamba kesho haipo, kwa sababu kesho ni siku nayo. Kesho ni siku. Kwa hiyo usiogope kumfuata Yesu kwa sababu ya kesho. Kwa mama, nikianza kuuza pombe, kuna kesho. Kesho ya iko kwenye mikono ya Mungu. Anasema anajua mawazo anayokuanzia. Wewe simama mahali palipobomoka, kesho iko kwenye mikono ya Mungu. Musa hakujua kwamba Mungu amemwandalia Lalueli. Lalueli ndio baba ya wale mabinti ambao Musa alioa, akamwambia kamleteni huyo mtu. Alipoletwa Musa akatoka kulala kwenye kisima, akatoka kulala kule kulikuwa na chunga, akapata mahali pa kukaa, kwa sababu alichagua kusimama mahali palipobomoka. Sasa wewe usiposimama mahali pasipobomoka, sahau kukutana na Lalueli, sahau kukutana na msaada, sahau. Haleluya. Lakini kitu cha pili ni mtu anayemtegemea Mungu. Ni mtu anayemtegemea Mungu. Tunasoma andiko letu maalum sana la Yeremia 17. Yeremia 17 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Mtu anayesimama mahali palipobomoka ameondoa macho yake kwa wanadamu, ameondoa macho yake kwenye cheo, ameondoa macho yake kwenye mali, ameondoa macho yake kwenye vitu, lakini macho yake anamwangalia Mungu. Yupo tayari kuishi maisha yoyote. Yupo tayari kuishi maisha yoyote. Shida kinachotuponza hasa nyinyi watoto, mabinti wengi, hamko tayari kuishi maisha yoyote. Hamko tayari. Na wewe hata ukiingia kwenye mandoa huko, ametoka kwao anafulia mashine, anapikia gesi, anatembelea V8, anafika kwa bwana gari hakuna. Gesi lenyewe nao la kubituna, unaambiwa mama chemsha kwenye mkaa, gesi tutakuwa unaungia tu. Kuna maisha ambayo hayajazoea. Sasa nasema sisi kwetu ulisema utamwacha baba na mama kaambatane na mume wako. Hii ya sisi kwetu haiko, kwa sababu ulitegemea vitu na vitu kule umevikuta haviko. Maisha yanaanza kuwa magumu. Kwa hiyo mtu anayesimama mahali palipobomoka, tegemeo lake kubwa ni Mungu na sio vitu. Kwa hiyo anaweza akakopu na mazingira yoyote. Hii shida nimeiona sana. Mtu anashindwa kukopu na mazingira kwa sababu kuna mazingira aliyozoea ya hela, alizoea mazingira ya mali,
alizoea mazingira ya mtulivu. Sasa umeolewa, umetolewa Masaki, umeenda kukaa Tabata. Dawa za mende kunguni kila saa ukilala. Mimi hapa ni dawa za mende, rekodi kipindi dawa za mende kunguni. Dawa za vikojozi hapa. Unasikia wanapita hapo nje. Mchicha. Sijui nini kuna mahali nikawa sisikii. Nilikuwa nikienda kule Arusha zile hoteli ambazo huwa nakuwa. Yaani sisikii kelele yoyote zaidi ya kelele za ndege. Mpaka nikasema kuna watu tunawasindikiza wanaoishi. Kuna watu wanaishi lakini wengine tunawasindikiza wanaoishi. Lakini baadaye tumechagua kumtegemea Bwana, iko siku Mungu atabadilisha maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Iko siku historia mpya itaandikwa katika jina la Yesu. Amen. Iko siku kuna mahali tutavushwa kwa neema ya Bwana, sababu tumechagua kumtazama Bwana. Nimalizie kitu cha tatu, andika. Wana uwezo wa kukabili taarifa mbaya. Wana uwezo wa kukabili taarifa mbaya. Wafalme wa Pili 21 mpaka 11. Wafalme wa Pili 21 mpaka 11. Wana uwezo wa kukabili taarifa mbaya. Tunamwona mfalme Hezekia alipata taarifa mbaya. Nitolee mfano. Huyo mtu anayekuja kukuletea taarifa awe ni Mwakasege. Sababu nikisema nabii Isaya Mungu, Mwakasege anakuja ananiambia, Eva Mondosha, Mungu anakuambia tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa. Na hatujawahi onaga akisema neno lolote lisianguke, yani lisitimie. Lakini tunaona jamaa ambalo linajua kukata rufaa. Tunaliona jamaa ambalo linasema sikubaliani na kila taarifa. Taarifa kweli ni mbaya, lakini aligeuza taarifa mbaya kuwa fursa. Aligeuza taarifa mbaya kuwa mtaji. Akasema nitaenda kwa Mungu. Akamwambia Mungu, sikia. Mimi sijui umemtuma nani. Ni kweli umemtuma nabii Isaya, sawa. Na muamini sana, ni mtu wa Mungu, sawa. Lakini mimi nimegoma kufa. Mungu kumbuka. Sasa wewe ndugu yangu, hivyo ukimwambia Mungu kumbuka, utamwambia Mungu akukumbuke kwa nini? Kanisani mchelewaji. Wakiita watoaji haumo. Wakiita waombaji haumo. Wakiita wafungaji unachakachua haumo. Unaenda kumwambia Mungu akumbuke nini? Yaani Mungu atakumbuka kwa utali visahau. Mungu atakumbuka kwamba zaka zenyewe unakula. Sadaka utoi kwa uaminifu. Hezekia alimwambia Mungu, kumbuka, nimekwenda katika njia zako kwa ukamilifu. Kuna namna alipeleka hoja. Mungu akamwambia tena, Hezekia, nani? Mwakasege. Kabla hujafika kwako Arusha baba, rudi haraka, rudi. Nenda. Nenda. Akamwambia rudi, nenda akamwambie. Yaani nenda akamwambia kwamba nimegaili. Kifo nimekiongezea miaka. Ile miaka ilikuwa afi. Nimeongeza kitu kingine mbele yake. Afi. Watumishi wa Mungu. Huyo ni mtu anayemjua Mungu. Kuna taarifa ikija inaondoa utu. Kuna taarifa ikija inafanya mtu anakata tamaa na kuvunjika moyo. Kuna taarifa ikija mtu anaweza kumwacha Mungu. Taarifa hizi si taarifa tulizozisikia. Kuna watu wamekata tamaa kabisa, wamevunjika moyo kabisa, waombaje baba. Hata kama tusingeomba hali ingekuwa mbaya zaidi. Hii hali kwa sababu kuna watu wako milimani wanaomba, acha wanaomba ya 5 star hotel. Watu wamejikidai wanalala kwenye mawe, tunapiga kelele. Kwamba Mungu katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Ni kweli Bwana atusimama vizuri mahali palipobomoka. Kuna mwanya tuliuacha. Mungu turehemu. Uzuri wa Mungu ni Mungu mwingi wa rehema. Tunamwona Hezekia nani Mwakasege anarudi. Naambia kijana, unajua sio aliingiaje pale na kwa ngumu. Bwana umeingia na majigambo. Ngumu. Mwisho niambia nakufa. Mimi nakumbuka walinipa ripoti mbaya ya mimba wakati ya mwisho. Daktari aliniambia nimeshazika watoto. Watoto walikuwa nimeshazika watoto wangu na mimba moja imeharibika. Kwa hiyo nina mimba ya 5, nina mtoto mmoja. Na mimba ya 5 ya 4.
mimba 4 na mtoto mmoja. Nizika mara 2 na miscarriage. Moja. 3 na Grace. Na mimba sasa ya huyu. Dokta kaja na report. Kanambiaje mama? Usipolala kabisa kwa sababu uko bed rest mwembili, utazaa katoto ka kilo 2 au 2.5. Yaani hapo ndio umelala sana, utazaa katoto ka kilo 2.5. Basi bila kukaneza kakafia tumboni. Sababu pressure yako ni mbaya. Na mimi nilikuwa mkubwa sana. Bwana kilo 120. Giant kubwa. Zile habari kwangu zilikuwa mbaya. Nimeisha beba mimba, ninazaa wa kwanza kafu. Please wakafuatia tena wengine kufa. Hii sana kata rufaa. Siku ile mimba sisi zina njaa. Watumishi wa Mungu. Unakula ukiwa na amani. Unakula ukiwa na good news. Lakini ukiwa na bad news hata chakula ni kigumu. Niligeukia ukutani, nilikuwa ninalala na mama mmoja wa Kipemba. Vyumba vyetu vilikuwa viwili nipasi kusaki pale Muhimbili. Sikasahau. Niligeukia ukutani, nikakumbuka Ezekia, nikamwambia Mungu najulikana nini. Nikamwambia this time hakuna wa kunifariji. Baba, nimepoteza watoto mara 2. Sababu sizielewi. Na huyu wa kifo hakuna. Yaani kama yule Laila anasema alikataa kufarijiwa. Nikamwambia Mungu hakuna wa kunifariji. Nimekuwa nikifariji watu wako pale hospitalini. Wakiwa hawana shida. Ndio kama mama mwenye moyo wa Yesu, basi mama mwenye moyo wa Yesu na wasaidia mabinti waliozaa nyumbani hawana waume. Na watia moyo waliokataliwa. Unajua watoto wa kizazi sasa tunakuwa tunasusa. Na wasaidia na wapa chakula na wapa vitu. Kwa nikageuka mama huruma. Mama huruma tena na yeye ndo kaja ripoti mbaya. Siku hiyo chakula na njaa ilikoma. Niligeukia ukutani nikamwambia Mungu, ninachokuomba jambo moja tu, mshangaze daktari ajue nina wewe. Mshangaze. Alikuwa ni Profesa Mgaya wakati huo. Nikamwambia baba, mshangaze. Huyu mtoto afi kwa jina la Yesu. Huyu mtoto ufi kwa jina la Yesu. Na utakuwa kwa jina la Yesu. Nikakata rufaa, nikageukia ukutani, nililia. Mpaka pressure ilipanda, nikasema pressure panda, lakini sikubali this time. Hizi habari kwangu ni kwa sababu nimeisha zika watoto. Ikafika wakati wa kujifungua. Wamenipeleka theater ya kwanza, wakakuta ina accident. Doctor akasema huyu mama nitampoteza. Nikapelekwa kufanyiwa kuna theater ya wajawazito. Nikapelekwa main theater kubwa zile za watu wa majali na nini. Wakanipeleka mimi kule. Nilipoenda zangu kule, nikajifungua mtoto wangu salama salimini. Nikapewa mtoto alikuwa na kilo 4. Sio kilo 2. Alikuwa anasema kilo 4. Mungu aliongeza ili kuonyesha kwamba wanachosema mwanadamu sicho anachokisema Mungu. Usikate tamaa na taarifa yoyote. Mtu anayesimama mahali palipobomoka yuko tayari kukabili taarifa yoyote. Haijalishi anakuambia mtoto wako ameharibikiwa. Mtoto wako amepata sio mimba nyumbani, simama mwambie kwa jina la Yesu sikumtuma. Nimwambie watumishi wa Mungu ndio wanatupigaga mawe sana. Na bado tutatoka kifua mbele. Aliyeharibu mtoto wangu sio mimi niliyeharibu. Na nitasimama na nitasonga na watoto wangu tunasonga katika jina la Yesu. Kazalia nyumbani tutasonga. Kaolewa na Mkatoliki tutasonga. Kaolewa na Muislamu tutasonga kwa jina la Yesu. Shetani hatuvunji moyo. Haijalishi taarifa gani inakuja ndani yetu, tuna chapeo ya wokovu. Tuna ngao ya imani rapo shakata. Hata ije mishale rekendere bosha. Ije mishale kwamba si mume wako na wanawake 20 mwambie sawa. Nitasimama mahali palipogomoka na kuzuia rapa shakata. Niliolewa ni mimi. Mimi ndio niliolewa. Kwa hiyo hao wengine wao 20 wao 30. Lakini kuna muda ukifika watanipisha. Watanipisha sababu mimi nimeamua kusimama mahali palipobomoka. Sisikilizi taarifa yoyote. Binti una miaka 40 mwambie tio. Biblia inasema kasome katika vitabu. Ninasoma katika vitabu, hapana mtu atakayekosa kuwa na mwenzake. Alafu Mungu alisema sio vema niwe peke yangu. Jifunze kujidefend kupitia neno la Bwana. Kabiri taarifa mbaya. Kabiri taarifa mbaya ziko. Taarifa mbaya zipo. Mimi nimeingizwa theater juzi. Wana doctor alidescribe ugonjwa mkubwa. Lakini walishaenda kukikuta. Sio kwamba kilikuwa kikubwa. Ilikuwa ni kikubwa. Lakini ule usiku nilimwambia Mungu nitakutumikia. Nyumba yangu nina watu wanaoniamini. Wanajua nina Mungu, nina wewe. Katika hili Mungu tangulia kwenye vipimo. Baba ukasimama ukaonekana wewe. Aliingia mbele yangu amekaa masaa mengi, kajiuliza kwa nini akasema yule mshipa yake tabia yote imeziba. Akasema Mungu wa Israeli. Nisali sema yuko kwenye mashine yale, maana ile mashine wanatoboa wanaingiza mpira ili waangalie moyo kwamba una shida gani. Kaambia Mungu nakaa pale unajisemesha tu. Wanakuwa ile ganzi kaambia Yesu natubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kwa Yesu.
Yesu nimeingia na wewe, Yesu nitoke na wewe. Sasa unafanyaje mtumishi? Yaani ndio kuna mahali ukifika huko. Zalia sindano, una uhakika kama nitaamka? Ulikukuta kila kitu. Afa nakwambia usifumbe macho. Umeshaniua upande mmoja wote huu ameua. Sasa niwezaje nisifumbe macho? Mdomo sasa unakuwa mzito, wewe siwezi kusema chochote. Moyoni nikasema sitakufa nitaishi. Niasimulie matendo makubwa Bwana. Kama Mungu alichokiandika ndo wasikikute. Walishinda kukikuta kwangu ni 50% ambayo kwa dawa inatibika. Lakini 80% lazima waingize mashine kusafisha. Kwangu Mungu akaniokoa kwa namna hii. Watumishi wa Mungu, tujifunze kukabili taarifa mbaya. Ezekia alikabili, anakuja mtu kama Mwakasege anakuambia, tunajua kwa sababu anatembea na Mungu, hatujasikia kashfa, hatujasikia unajisi kwa lile tumishi la Mungu, inakwambia Mungu anakuambia tengeneza utakufa. Nishawahi kuambiwa na mjumbe mmoja, nikamwambia mtu, akamwambia yule binti abadilisha tabia zake atakufa. Mungu aliniambia, mimi niliogopa. Sikuendelea, nikaomba rehema nimekashiba. Usiku yule binti na bwana yake wametoka. Waende kwa bwana yake alikuwa driver taxi. Si waende wapi? Huko kwenda kula chakula si wapi. Mimi nimwambia Mungu naomba rehema. Wasivamiwe na majambazi. Gari likaporwa. Lakini yule binti alifika mbele akasema, mimi sina amani ya kwenda. Akama mimi nishushe bwana, mimi siendi bwana, narudi nyumbani. Kwa binti alishuka tena nyumbani. Aliposhuka yule binti, wale majambazi wakachoka kama madereva, kama wanakodisha taxi. Walienda mahali wakamnyonga yule kijana. Lakini yule binti niliambiwa nimwambie atengeneze atakufa. Mungu alimshusha njiani. Nilikaa tu mahali nahitaji kumwambia mtu jumbe kama huyo. Sio pesi. Nisipotokea kuna mwanadamu najiuliza hivi labda ni akili yangu. Lakini Mungu akamponya. Kwa tujifunze kukabili taarifa. Ndani ya mfalme Hezekia kulikuwa na ukomavu wa kumfahamu Mungu kibinafsi. Lazima ifike mahali ukomae umfahamu Mungu kibinafsi. Aligoma kufa na aliomba na kifo kikasogezwa mbele. Tunahitaji watu wanaoweza kujisimamia. Tunahitaji hao watu wanaoweza kujisimamia. Mimi nafikiri hapa nikiendelea somo nikiendelea tupata tumalizi tutakuwa tatuombe. Tutamalizia siku nyingine. Haleluya. Nataka tuende tukamuombe Bwana. Nimekupa tu hizi, nimekupa special namba ngapi? 3. Kuna namba 4, kuna namba 5. Tutazimalizia siku nyingine. Haleluya, haleluya. Haleluya. Nafikiri hizi zikupe wivu. Hizi taarifa ni mbaya. Lakini unawasaidiaje watu kukabili hizi taarifa mbaya? Na ndio maana Mungu ametuleta mahali palipobomoka, atuvike uwezo ili tukitoka hapa sasa, kwa yule mama aliyefiwa unalo neno la kumwambia. Kwa aliyepoteza biashara unalo neno la kumwambia. Aliyepoteza gari unalo neno. Wengine mioyo iko kwenye magari, wengine mioyo iko kwenye majumba, lakini iko mioyo kwenye watoto. Hamna mama yoyote moyo wake ni watoto wake. Hawapo. Wengine ndio only son. Ndio huyo. Utamwambia lugha gani? Kuna mama mmoja alinitumia picha binti yake. Anasema niombe tu. Sina mtoto mwingine. Na huyu mmoja tu kama mboni ya jicho. Ni huyo tu, mmoja tu. Na ni watu wazima hawezi kuzaa tena. Sasa unafikiria kama huyo akiguswa, huyo mama si umegusa maisha ya huyo mama. Sasa wangapi wamepoteza ambao ni watoto wa pekee. Hawa. Ila tunamwamini Mungu. Tunaamini uwezo wa Mungu. Tunaamini nguvu za Mungu. Mungu aliyetuita ni mwaminifu. Tumekubali kuacha vyote, tusimame mahali palipobomoka. Tulie mbele za Bwana. Kwamba Mungu, tunaomba rehema. Hatukusimama mahali palipobomoka. Yamkia kama tulisimama basi kwa ulegevu. Hatulisimama kwa ulegevu, hatukusimama kwa nguvu. Sababu tukisimama kwa nguvu, ina maana kuna mabaya mengi yasinge tupata. Yako mengi yasinge tufikia. Kwa hiyo tumwambie tu Mungu katikati ya ghadhabu, Baba kumbuka rehema. Katikati tu ya ghadhabu Mungu akumbuke rehema. Natamani kila mmoja aende mbele za Bwana. Leo tutakuombesha. Wewe mwenyewe unalo la kumwambia Bwana. Kwa habari ya kinachoendelea kwenye taifa letu. Wako ndugu zetu waliopoteza watu wao wa maana. Mtu amepoteza mume. Hajui kesho yake itakuwaje. Amepoteza mtoto. Amepoteza biashara. Kuna watu wamepoteza wachumba. Kuna binti kanipigia simu, nimemfokea. Sio simu, katuma message. Naambia kama sio 21 23. Sisi bora nife tu nini kaachwa na mchumba. Nikamwambia wewe mjinga kabisa, kumba. Nikamwambia wewe kuna watu wa miaka 40.
Kama ameweza kufanya ndio kufanya nini kwa? Sisi nikamwambia sina taja kukuombea, ingia kwenye grupu jifunze kuomba. Kama wewe miaka 23. Nikamwambia itakuwa uwe shule 21. Miaka 21 nikamwambia itakuwa uwe shule. Kwa sasa kama tusomi situolewe tu. Sasa amekuwa wewe bwana. Anasema analia, anasema hajanigusa. Basi ushukuru hajakugusa. Wenzako wameachwa na mimba. Wenzako miaka 9 kwenye mahusiano wameachwa. Mimi nimekanena kama miaka 5 usihesabie mahusiano. Wewe ulikuwa mtoto, wewe ulikimbilia hayo mambo. Wa miaka 21 ukitoa 5 na miaka mingapi? Nikana usimtie aibu, toka. Kana usimchoshe na vitu vingine. Yaani vitu vingine usimchoshe nayo kabisa, usimchoshe. Yaani kuna vitu vingine kasoma. Huyo anamwambia tu wewe rudi shule kasome. Mwingine anamwambia rudi shule kasome. Miaka 23 analia, nikamwambia wewe sio kusoma shule. Umaliza sikumaliza diploma. Sasa kama uko diploma nilipata mimi diploma, kama rudi kamalizie diploma. Mama mahusiano sio hapo kama na siku za una miaka mingapi? Kosa kunitajia miaka yako. Ushauri unaishia hapo. Mtu kanipiga na miaka 42 na ana mwanaume. Sasa huyo ndio kumtia moyo. Miaka 21. Unakata tamaa, nitakuonyesha message hii. Gazeti la Mzalendo dogo nimeshalala huko. Kama jamani watumishi wa Mungu. Ni kweli inawezekana yeye kwake nikamera kwa kusijua kasema mbele za watu sio jamii. Kwa sababu kama kuna watu walioumizwa, wewe na miaka 21 bado ni mtoto. Wacha sana. Na Mungu amekuonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Lakini kuna watu wameumizwa, mtu miaka 9, ndio tukao tunasema kabisa miaka 9 ameachwa na wanaume, wiki ya kuolewa. Unafikia anavaa viatu gani? Aibu unakabia lakini ukijifunza hili somo unakubali taarifa mbaya, unapambana nazo, unapangua. Uolewe unaambia ndio nitaolewa kwa jina la Yesu. Uzai nitazaa kwa jina la Yesu. Nitasimama tena. Yaani kuna namna ambavyo mwenyewe unakomaa katika ulimwengu wa roho. Sababu pia kuzaa nyumbani sio mwisho wa maisha. Hata kufiwa sio mwisho wa maisha. Kuna maisha baada ya msiba. Yapo ni magumu. Hata mimi nishawahi kupoteza watoto mara 2, nimezika wa kiume na wa kike walikuwa mapacha. Nimezika, kwa hiyo najua uchungu wa kufiwa. Najua uchungu wa kunywa maziwa, najua uchungu wa kukandwa maji wakati mtoto huna. Sio kwamba hujawahi kufiwa, najua. Na namna kumfariji aliyefiwa najua, sababu najua yale maumivu. Lakini alifiwa na babangu ninayempenda sana. Angekuweko babangu leo, nitabani anione mahali nilipo. Nilikuwa naenda naye kila mahali, yule mzee anakaa tupenda miwani yake na mzee wake. Kila mahali nilikuwa nabeba babangu. Yule baba mkuu, baba mama tu, baba sijapata picha yake. Yule bibi yukusaidia anajifaidia tu, ana tashiba. Anafaidi chupata, anakula bata. Ye kalanga anatumiaga kalanga bibi yupo. Anadunga. Akikuona sio atakukumbuka. Haleluya jamani, twende tukamwombe Bwana. Tunaruhusiwa kukaa chini mahali popote ambapo tunaweza tukaomboleza. Jaki tuanzishie wimbo. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuombe. Twende tukamwombe Bwana. Tumsifu Mungu. Wakati wote sio piga shetani, chinja shetani. Leo hakuna chinja shetani. Leo ni msimu huruma ya Mungu. Tuko mbele zako Bwana wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mbinguni, tuko mbele
akututoa mawindo kwenye meno ya adui, ametuepusha na marisasi, ametuepusha na mabomu. Bwana amehifadhi uhai wetu. Sisi sio bora kuliko waliokufa, sisi sio bora kuliko walioko Mwimbili, sisi si bora kuliko walioko Mloganzila. Lakini ni nini? Ni wema tu wa Bwana, ni huruma tu za Bwana. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante kwa wingi wa neema. Mwambie Baba asante kwa huruma. Mwambie Baba asante kwa matendo yako ya ajabu na makubwa mno. Baba, nani kama wewe? Baba, nani kama wewe? Baba, nani kama wewe? Rekendele bosheketea rebo boshanda ebarabaraba rabo shanda ebakondo bosha. Baba, nani kama wewe? Baba, nani kama wewe yawe? Baba, nani kama wewe? Baba, nani kama wewe? Hakuna Mungu mwingine aliye mwema. Wewe ni mzuri Yesu, wewe ni mzuri mno Yesu. Umetuhurumia Bwana, umetuhurumia Bwana, umetuhurumia Yesu. Hatukustahili, hatukustahili, ni neema yako Yesu.